Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. It's a girl and I hope guys mkwepoa. Thank you for the love, for the support. Tunafurahia hapa na baby Cynthia. Tunafurahia? Yeah. Eh, sana. So guys, tumeamuka. Sasa baby Cynthia amekula madazi kamoja. Na juu madazi hapendayo kuna yote yatinaisha. Nikabidi mpe ugali na maziwa. So every morning lazima akule chakula kama hii ugali na maziwa, ama akule biwaru na marizi, waru na marenge, pumpkin sasa. Alafu ndivyo anateremsha na kanini ka fruit, ndio. So hatujakaa sana kutoka tuamke. Mami, tayari kusalimia watu, tunatafuna tu chakula. Mama miss sana. Asalimie mimi. Akiwewe jameni. Unacheka? Unajua hiyo simu utaweka chini? Kitu ya kwanza Cindy lazima akuwe na simu cartoon akikura. Ni wale watoto wawezangi kukura yani bila kubeberezwa, but zote lazima kubeberezwa. Kuja unaenda wapi? Acha mchezo. So, niko hapa. Tulishe baby Cynthia. And then tukiendelea kulisha baby Cynthia, nataka kumprank. Na prank hajui prank ni nini. So kenye nataka kumprank, nataka either ni faint ama nianze kulia. Tuone Cynthia kama huwa anakia ama haezi kia. Sijui ni ria, ni sijui ni faint. Ni gani poa? Eh? Cynthia? Hmm? Do you know prank? Eh? Prank. Prank. So, lazima tu prank. Either tu prank niki faint, ama niki ria. But, before amaliza chakula, tutakuwa tumejua ni gani tu na prank. Na ndipo ni wambie ni gani. Sindio? Nimeza. Mam. Unakura? Naidiji? Ona venye unaandika na karamu haki mami. So wache kuandika kwa anti? Shosho, kwa shosho? Baby Cynthia, baby Cynthia. Baby tata turu turu, baby shatu turu turu, baby shak. Mami shatu turu. Inaendaga hivyo? Hivyo? Meza basi. Meza. So, thank you for the subscribers. Meza kunipay for now. And naisema tuendele to subscribe, like, share, comment. And I'm so happy for them and support. Hii wiki views za video zangu ziliko juu vizuri. Toda wa breast. Mungu toa wa breast. Musisahau tena kuendelea. Niki wa prod view. Niki wa prod view. Umeenda wapi mami? Kuja. Kaa. Kuja mami. Shika. Shushike. Kaa panya susu. Oh, una susu. Sao, susu kuja. Nina shidu ni chakura mbukatama. Suwe buwa maliza kususu. Nakuji. Maliza ukuje. Suwe buwa kuje. Uwe. Uwe na. Uwe. Sikiu gidi. Sijui kama sauti itatoka juli ya subuhi. Zile kumi ya chai ni mianza kuanza kuwe chakura sinike. Sijui kama sauti itatoka. I'm on the phone. Mom. Yes. Kuja. Mm-hmm. Mama, is a kuja. Mama, is a. Ah, unago. Pati sa gu mami. Huh? Pati sa gu. Pero kuja bila gu. Unakuja bila gu. Ugetu. Ugetu. Mm.
Mbona masulani? Na pupu. Gani? Ume pupu? Ayu. Kuma duka, tapike. Urabu, unasema. Pagu. Na. Socks. Papa. Oh, socks. Kai. Kai. Ana apa. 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 Chica. Ana. Imagine. Sume. Madame, just sana. Mimi kuja. Meza. Acha kurukaruka sana. Isiingie kwa mapomo. Chakula itaingia tena. Ini nini? Macho. Gani macho? Nionyeshe macho ni gani? Isi macho, ini macho. Hiyo. Abona ni paka. Hapa. Oh, unapaka hii? Eh. Aya. Na hii inaitako aje? Maji. Eh? Maji mama na macho. Tuko. Ebuka vizuri. Unajua nasi hii unaenda shule? Mami. Unafaa kukua kijua. Ini nini? Eh? Ini nini? Nangu. Si yanko. Ini masikio. Shingo. Sema masikio. Eh? Masikio. Shingo. Si shigo. Shigo ni hii. Uwe nasema hapa isuwasa. Aki ana... Ukimwambia sema hii ni hii. Tusema nimemwambia sema macho. Anasema. Anasema. Shika. Anasema kenya anataka kusema. Alafu tucheze. Lazima tucheze guys. Unu kukosa kuninyi hata kura. Baby, sato tuna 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 tuna. Johnny, Johnny, yes papa. Eating sugar, no papa. Telling lies, no papa. Open your mouth, ha ha ha. Gane. Meza. Alafu tuwede yu gine mingu. Anza. Papa, good auntie. Auntie, what's that? What's that? One. One. Two. I like Papa. Sabu. Sabu. Two socks with Sabu. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Eight. Five. Six. Six. Seven. Eight. Nine. Nine. Two. Nine. Seven. Nine. Ten. Ten. One. Two. Mhm. Three. Mhm. Four. Mhm. Four. Five. Six. At least, anajaribu. Atafikisha miaka tatu mwezi wa kumi. So, but the hills taifanya kubwa. Mungu akijaria. Apa mwangu. Kika Mungu, nazima kila kitu ikuwe chonji. Sindio, mwezi wa kumi ndivyo nafikisha miaka tatu, nestia aingia shule. Aache kukaa kwa nyumba. Nikuwa na kamguu karefu. Hapa mati. Hesabu, venye nimekuonyesha. One, two, four. Not four. Four. Anza tena. Two, four. Anza one. Ten.
Anza tena. Anza tena. Two. One. Two. Anza one. Two. Anza one. One. Mm-hmm. Mm-hmm. Two. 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 That's all. Nimekuja ngiyama ajante. Tuendele, tuanze. Nimekuja kusema awanze. Mami tujia. Awa fans, wanataka. Zika mungu. Nimekuja kusema. Ayi. Nimekudashi. Nimekasirika. Anuida. Nimekuja kusema asante. Sasa kuja sasa ume ya mwisho. Tuanze prom sasa. Hata hajui nini na happen. Hajui nini na happen. Msichana wangu hajui nini na happen. Nataka kuona kama huwa anakia huyo msichana wangu. Ndio. Ndio ni hivyo hivyo hivyo. Ugani gini unajua? Kufinishi kumaru. Kumaja. Kuja. Kuja. Acha na hizo nguo utatuanisha. Shika. Kuja nikwambie. Sasa njua nikawa mwambia. Ati leo ni kufini siku maalum. Kwa maga. Hebu fanya. Kwa maga. Leo ni kufini siku maalum. Sini akitaka ukimwambia afanye kitu hatakangi. Sasa time utampata akiwa idol. Hey. Hey. Sema hee. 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 Akisi hivi na umia. Ule, kwa vizuri. Mbu meza. Meza. Mwe kulukaruka. Ebu ebu kuja, nikupaguze. Kuja. Nataka, kupaguze. Nani umeze, siku weka po. Nataka. Mamu, aki sijui nasikia aje. Chuku ngu. Tuala. Kuja. Jekuku. Hehehe. Kuja mamu. Enji enji. Kuja. Unanibuo sasa. Kwa pia sikia nakuwa mgumu. Mnileo mkuzigi. Kuja enji. Mkutele kwa subwanda. Hata kia. I know Cynthia. Cynthia kuja. Sukuje. Kuja nikuambie. Ona venye nasikia uchungu. Nuna hapa. Nuna hapa venye nasikia uchungu. Hapi? Kucha. Kaki msipia hapa. Pole. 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 Ui, Cynthia wangu. Mom, bole.
woye. Bole. Sinapa. Bole. Sinapa. Cynthia wangu. Cynthia hapa woye. Cynthia anachukia uchungu mami. Uchungu. Kai. Cynthia. Cynthia. Cynthia uchungu. Cynthia uchungu. Kai. Cynthia nasikia uchungu. Chungwale! Sini wa umenikonga! Bale! Bale! Sini umenikonga! Sini hapa ujungu! Mungo ye! Sini ujungu! Tope maju! Sini ujungu! Mom, I'm here. I'm here. Cynthia! Cynthia! Pole. Oh my God, thank you God. I can see you can care about me. Mkunywa maji. Oh yeah, pole. Nimekufanya nini? Pole. My baby girl wangu. Mais
So thank you guys for watching. Thank you for subscribing, liking, sharing, and commenting. Cynthia, thank you. Unaona unanipenda? Si unanipenda? You love me. Unanipenda? Hey, Abby Amelia. Kwanza Cynthia atakaye kusikia jina usiniongeleshe. Hiyo atakaye kusikia kilio inatokanga hapo. Lakini niona nakia anachukua kalezo ananifunika. Tena idea maji. Kwenda maji. Ilikuwa prank. Sema hi kwa mafans. Hi. Angalia kamera uambie. Hi. So angalia ile simu uka kwa kamera useme hi. Hi. Ukwaje? Ah. Uambie subscribe. Come back. Subscribe. Subscribe hivi. Angalia pale. Eh. Wafanye hivi. So bye bye guys, thank you for watching, thank you for subscribing, liking, share and comment. Comment down there mniambie kama prank imeweza ama haijaweza. Next prank mniambie baby Cynthia tumfanye nini. But pia hiyo ya fainting prank tutamfanyia. So thank you very much. Remember to subscribe, like, share and comment. Wow, and Comment. Thank you. Squeeze is India and I care about YouTubers when you want to find your name. Bye. Bye.